Kenya, wakati niliwaambia mayuto wanatumia hii tool na nikawashow venye wanaitengeza, mlinita mwizi. Sasa hivi mimi nawaibia. Angalieni kitu na happen kwa street. Sasa unacheki ama bozo anachukua tu tumbao kama utu. Anajipima hivi, anakuja, anaangalia nafika wapi hapa. Anakuja anakata. Unaona? Anapima na cheki imetosha. Hivi sasa iko sawa. Piga mse nini? Piga mse nyongolo. Chukua blada. Hivi ndio anadu. Hapo nyinyi mnafikiria ni okay. So wanatengeleza kitu kama haka na mshipika tu hii mshipi ya ki sijui kifagio. Wanashikanisha na tu waya nini? Utu tu tumsumari tu akala just like this. Na inakuwa tu ya kunyonga wase. So natikio se ama yuto wanavaka kitu kama haka kwa mkono. So ikiwa hii ndio kichwa ya mse, wana make sure kama wameshika hizi mzizi hapa hivi. Unaona? So kishika hivi, wakifinya hivi, hizi mzizi zinakosa kupitisha nini? Damu. Hiyo ndio inaitwa head concussion. Msana anashindwa ku breathe. Hivyo ndio unaona kijana amepigwa hapa hivi. Analala hata ajisikia, anaamuka tu anapata, "Eh, manzi ameshaperembwa kila kitu." So instead of wewe kujaribu kungangana kumshika mikono, hii mbao ikiwa hapa uwezi. Kitu unafaa kudua ni nini? Tumia akili, rusha kichwa nyuma hivi. Unaona ukishika hivi? Usijaribu kutoa tunatoa. The more unatoa the more unakunyonga. But ukiswing hivi, uswing na mguu yote. Itakusaidia, okay? Unasikia wase? My youth man, kama unatumia hizi vitu, kama unatumia bunde, kama unagota wase na mama ze. Unaumiza watu wewe, unaumiza familia mzima. Hizi vitu, mazo ukitoa oxygen kwa akili ya mse. Mse anaweza chizi life yake yote. Unafikiria sasa umeiba simu, hiki tuna make work easier. Kijana, mna madase huku nje. Wateni hizi vitu. Raia, msione msia kona hii kitu peke yake ananyonga mse mwingine hapo alafu mnatoroka. Ingieni hapo msaidie bana.